kesho kutwa ambayo itakuwa Ijumaa pia kutakuwa na nafasi ya waandishi mtakaribishwa. Tutaelekea Sinza Meda kwenye kituo cha watoto yatima. Pale tutakwenda nia na mazumuni kupeleka misaada, lakini tutakwenda pale kuzungumza na vijana, ambapo tunakwenda kudedicate ushindi wetu wa Jumamosi kwa watoto wote ambao wanaishi katika mazingira magumu au wamepitia matatizo, wengine wamepoteza wazazi, wengine wanaishi katika hali ambayo sintofahamu, lakini kwa sasa wanahitaji faraja. Kwa hiyo ushindi wetu wa Jumamosi tunakwenda kudedicate kwao. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, baadhi tena ya wasanii watarudi, watapatikana katika maduka ya Fred Bunjabei. Nia na mazumuni katika maduka haya, wao watauza tiketi na kuuza jezi. Shime kubwa sana kwa mashabiki wa timu ya Simba. Tunaomba kwanza tujae uwanjani. Tujae uwanjani kwa namna mbili. Tujae uwanjani kwanza kwenda kuonyesha nguvu na ukubwa wa timu yetu Simba. Lakini la pili, tujae uwanjani twende tukaonyeshe dunia na kuambia wachezaji wetu kwa nini tunakitaka sisi kutoka kwao. Kikubwa tunataka furaha. Niwahakikishie kila anayekuja uwanjani apate jezi yake mpya. Jezi nimeambiwa, nimeongea na Fredi, amenambia maduka yote Dar es Salaam ya Fredi Bunjabei jezi zinapatikana. Lakini pia mkienda Sunderland jezi zinapatikana. Lakini bado kuna maduka ya wadau wa michezo, pia jezi za Simba zinapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki, tupendeze, mechi ni ya kwetu, tuvae jezi nyekundu kwa sababu sisi ni wenyeji. Kwa hiyo ina kila sababu ya kusema tuwepo pale na tuweze kuishabikia Simba. Naomba tuache kelele zinazopigwa pembeni, tuache midomo ya watu, kila mtu ataongea la kwake. Lakini niwahakikishie, niwaambieni kuwa Jumamosi tarehe 11 tunakwenda kuudhirishia umma, tunakwenda kuonyesha kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa sasa hivi walobaki Tanzania. Kila mtu anajua kuwa sisi ndio sasa hivi tunakwenda kuwabeba ndugu zetu wanne, timu nne, kwa sababu ndio tunaenda kutoa nafasi. Wengine wote kwa bahati mbaya wameishia njiani. Sisi ndio watu pekee ambao tupo kwenye shirikishi, lakini tumeingia makundi. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwanza mashabiki wa Simba. Wasitembee kinyonge. Jana nimekesha, kama kuna watu wanatembea kwenye ukurasa wangu, nimekesha, nilikuwa na CEO mpaka jioni. Ananiambia jinsi gani mwalimu alivyokuwa na hari na wachezaji wake. Wachezaji wanatamani. Wanasema Dilunga alikuwa anakuambia Mwinjako, nilikuwa natamani mechi icheze hata kesho. Lakini kwa sababu kuna utaratibu, basi tusubiri tarehe 11. Wachezaji wana hari, wanatamani mechi, kwa sababu hii ndio mechi pekee tunakwenda kuudhirishia umma kuwaonyesha Simba ina ukubwa gani. Kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa mechi ya Jumamosi? Yanasemwa mengi sana mitandaoni. Tunanyoshiwa vidole sana, lakini kwa mara ya kwanza unahakikishieni, tunakwenda kufunga midomo yao tarehe 11 pale kwa Mkapa. Tunakwenda kuadhirishia, na pale ndo tunaenda kuzindua sasa kauli zetu mbiu au maneno yetu maridhawa kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo mbali na kuhamasisha ndugu zetu kujua uwanjani, lakini tunataka watu wavae jezi wapendeze, tuwe na jezi nyekundu. Usiogope, ushindi ni wa kwetu. Hatoki, tunamfunga kama tuliweza kumfunga Kigoma, na hapa tutamfunga. Wanasema machozi, jasho na damu. Tutahakikisha kwanza tunawasupport wachezaji wetu, lakini pili tunahakikisha tunawaelekeza nini tunachokitaka wakifanye. Kikubwa tunachotaka kutoka kwetu sisi ni ushindi. JB kaongea hapa, tuna kikosi bora, tuna mwalimu bora. Leo kulikuwa na hali ya hewa asubuhi sio nzuri, mpaka tumekuja kufanya press yetu ndani. Lakini niwaambie, mwalimu anasema kuwe na mvua, kuwe na jua, ushindi uko pale pale. Lazima mwakilishi ajulikane na msindikizaji ajulikane. Simba ataendelea kuwa mwakilishi, lazima Jumamosi tukawaonyeshe kwa nini sisi wawakilishi. JB ametuambia hapa kuwa tunatakiwa kila mtu akae sehemu yake stahiki. Katika maisha hatuwezi kuwa sawa. Mnaweza mkakaa wote watoto, lakini lazima kuna mwenye upeo na asiyekuwa na upeo, na sio dhambi. Kwa hiyo sasa huu ni wakati wa kila mtu kuchukua cha kwake. Simba arudi kwenye nafasi yake, ndugu zetu warudi kwenye nafasi zao. Kwa kila mtu ataenda kuishi katika mazingira aliyozoea. Sasa hivi ni wakati wetu sisi Simba kurudi katika nafasi yetu. Nisiwafiche, tunakwenda kumpiga mapema sana. Tunakwenda kumpiga mapema sana. Hana jitihada yoyote ya kusema anaweza katoka pale. Hawezi. Njia alizokuwa anatumia tumezijua, mlango alioingilia tumetokea, walichofanya tumekijua. Ndio maana tunasemaje, hana pa kutokea. Kama kafara tunalijua, kama mchezo tunaujua, kama sijui mandumba tunajua. Hapa leo iwe mvua iwe jua, lazima afungwe mtu. Mmeona, tutawapa option tatu, wachague pilangamia,
pirakasi au pira bahari. Ikija mvua sisi tunacheza, mmeona juzi tulivyonyosha watu eh. Ikija kitaka pirakasi, Morrison yupo pale atawacheza, atawakusanya, atawamwaga. Kama alivyokusanya, alikusanya na suti zao akaja akawamwaga. Saizi wanatapatapa. Lakini ukitaka piragamia ambao limerudi rasmi, huu ndio wakati wetu sasa jamani. Hao lakini mwalimu tulokuwa naye, mmeona ana muda mfupi lakini timu imebadilika. Mimi nisikufiche, ndio mwalimu wa kwanza naona aliruhusu kila mchezaji kuonyesha uwezo wake. Tulikuwa hatujawahi kumuona muda mwingi sana, kuna wachezaji kuanza wameanza ambao ni kigezo kinaonyesha kabisa huu mwalimu amekuja anaitafuta chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo hilo la kwanza linanipa jeuri, lakini la pili tuna uongozi thabiti. Mpira ni uongozi, tuna uongozi thabiti. Ukiangalia pale bodi ya wakurugenzi, madam CEO, lakini makocha, benchi la ufundi, hata ukija huku kwa mashabiki. Unaangalia kwa sababu viongozi ambao ni weledi, ambao wanakwenda na usasa. Hatuna mtu pale ambao useme na huyu mamluki. Safari hawaona pa kutokea kwa sababu ndani ya timu hatuna mamluki. Wote tupo na siri zetu ndani, sawa? Hatuna mtu sijua kusema atavusha mambo yetu, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo tunajihakikishia ushindi upo pale pale. Na ndio maana tumesema mapema tuna dedicate ushindi huu kwa watoto wote wanaishi katika mazingira magumu. Watoto wote wanakaa kwenye vituo vya watoto yatima ambao wamepoteza wazazi wao au wengine kwa changamoto zozote, ndio tunaenda kudedicate ushindi huu. Na Ijumaa tutakula nao chakula pamoja, tutashia nao furaha, kisha Jumamosi tutawafurahisha zaidi. Kwa hali tulofikia na uwekezaji tuliokuwa nao, hatuna option. Unajua kwenye maisha mtoto hata unapomlea kuna kipindi ikifika, unajua watoto tuna option ile. Unaweza kumwambia baba mimi siendi shule, mimi anakuchekea, lakini kuna option ikifika lile darasa la mtihani, upo form 4 au darasa la 7. Yaani hautaki kuchagua option nyingine kwa sasa hivi. Kwa hali tulofikia na nchi hali tulipofikia, angalia mama anavyopiga vile, sisi hatuwezi kuwa na option kwa sasa hivi. Tunachotaka ni ushindi. Hakuna lolote lingine. Na niwahakikishie ushindi tunaupata. Ushindi tunaupata. Hawana pa kutokea. Shehe, ukimjua mpinzani wako kinaga ubaga, ukimjua mpinzani wako ndani nje, hata kushinda nini? Baba niongezee tu hapo. Ongezea. Kwa faida ya mpira, narudia tena, kwa faida ya mpira, hata nyinyi mnatakiwa muiombee Simba ishinde. Kwa nini? Kwa sababu timu yoyote yenye uwekezaji mkubwa na timu iliyojiandaa vizuri inatakiwa ishinde ili iwe chachu kwa wengine wawekeze. Unajua mtu akishinda ambaye hajajiandaa wala hajawekeza inaonekana kama fluke. Na hii inajenga kimentali kwamba hata mimi ninaweza bila kuwekeza. Simba ndiye mwakilishi. Tuna kocha bora ambaye ametoka Madrid, dunia nyingine. Tuna wachezaji ambao wana experience, wamecheza klabu bingwa kwa muda mrefu na sasa wako kwenye kombe la wawakilishi. Kwa hiyo ukipiga hesabu ni timu iliyoungwa kwa muda mrefu, ikifungwa ama ikipoteza ule ubora wake haitoi chachu kwa timu nyingine kufanya vizuri au kuwekeza. Na waomba hata nyinyi muiombee Simba ishinde kwa faida ya mpira. Tunaomba muiombee Simba ishinde kwa sababu ya kukua kwa mpira wetu. Ili mpira wetu uweze kupiga hatua, lazima Simba ishinde. Tusiposhinda sisi, unajua lazima hata nyinyi waandishi mtakuwa mfahamu. Kuna kusajili wachezaji kwa kufanya scout na kuna kusajili wachezaji kwa mihemko. Simba isajili wachezaji kwa mihemko, inasajili kwa kufanya scout. Mmeona uwezo wa Peter Banda. Mwanzo wakati anakuja kila mtu akanyosha kidole. Mtoto. Lakini angalia amedhihirisha udaktari wake halisi uwanjani. Mtoto mdogo hana hata Christmas 2 yule Dar es Salaam hapa. Lakini angalia vitu anavyofanya uwanjani. Hata moja hana. Ndio hii inaoingia kwanza. Na yule ni mchezaji wa baadaye. Yaani hapa anagusagusa tu. Ni mchezaji wa baadaye wa miaka 2. Ndio utamuona vizuri. Basi mwandishi hujajua mechi ya Simba na Yanga sijatoa ahadi. Nilitoa ahadi ya mechi na wale Galaxy. Kwa hiyo mwandishi tayari hauna kumbukumbu. Mechi ya Simba na Yanga na uhakika wa kuwafunga. Sawa, kwa hiyo swali lako limekufa. Mechi ya Simba na Yanga kwa mara ya kwanza naambiaje? Nimekaa hapa kwenye duka la Fredi Vunjabei. Naomba nikuahidi wewe hapo wewe. Na kuwekea ahadi, unatoka chombo gani? Ayo. Unatoka Ayo? Ayo TV. Narudia tena. Endapo Simba ita yani tutapoteza ule mchezo, nitakupa 200,000. Nitasimamia. Mimi mtu mzima hawezi. Ndio maana nimekaa kwenye uwezo. Ukiniambia ndogo ndio uwezo wangu, usinilazimishe. Nakwambia kabisa. Na wewe Simba ikishinda, nataka kupitia kurasa yako na kupitia Ayo TV. Kila baada ya masaa 24 lazima iende content ya Simba. Sasa hii ni win-win situation.
Sawa. Namba nikushike. Mwingine mwenye swali? Atakuwa mshabiki wa Yanga ule. Katumwa. Mashabiki wa Simba kwanza niwaambie tu. Swala la kupoteza jamani hakuna. Sasa kwa nini unaongea? Yaani unaongea kufeli katika maisha. Mimi toka nimezaliwa. Toka nimezaliwa mimi namshukuru mzazi wangu aliniambia swala la kufeli kwenye maisha yako futa. Na sijawahi kufeli toka nipo shule ya vidudu, shule ya msingi. Sijawahi kufeli. Na sijawahi kukaa kwenye group ambao halijapata wani. Mimi watoto nilosoma nao. Ukikaa kwenye group na mimi una wani. Watafuteni watu, mtafuteni mtu anaitwa Sani Akiru, mtafuteni mtu anaitwa Omar Madus, Omar yupo NBC Bank. Watafuteni wale walikuwa marafiki zangu. Sijawahi kuwa kwenye group mimi la kufeli. Nikiona kwenye group la kufeli hunioni. Kwa hiyo swala hilo unalotaka kusema, mimi mashabiki wa Simba niwaambie tu tunakwenda kushinda. Huu mchezo tunakwenda kushinda. Machozi, jasho na damu pale tunaenda kufia. Wachezaji watakwenda kufia pale. Bora tukapoteze mchezo ana Mungu au mchezo mtu yote, lakini sio hawa kutufunga tena. Haiwezekani hata siku moja. Tunakwenda kuwafunga. Na niwaambie, kama kuna mwandishi, kama kuna chombo cha habari kinategemea Simba mechi zake zijazo ipoteze ipate cha kuongea, tafuta content nyingine. Umechelewa sana. Hata watu wa beti. Kama mtu una beti. Wameipa nafasi Simba kushinda, kwa hiyo wameipa max ndogo. Angalieni beti zote. Angalieni. Wanajua. Au ni ambeti. Wana beti hawa. Anganajua. Kwa hiyo niwahakikishie ndugu zangu, waandishi na mashabiki wa Simba, swala la kupoteza kwa mechi ya Jumamosi tarehe 11, tarehe ambayo haigawanyiki kwa mbili, my brother from another mother, ile namba haigawanyiki kwa mbili, inaitwa namba witili. Asante, namba witili. Tunawafunga mapema mno. Taarifa za kiufundi atazitoa mwalimu. Mwalimu atazungumza, sawa, atazungumza na tutakuepo sehemu ya mazoezi. Mwalimu atazungumza, atatoa weredi, anaendeleaje, yuko wapi, ana nini. Sio kazi yetu. Mimi kazi yangu kuhakikisha napata ushindi. Tunajua alipo, lakini sio kazi yetu kusema. Cha kuambia, Simba ni klabu kubwa, imesajili kikosi kipana. Mmeona tumecheza mechi mbili bila Luanga na timu imequalify. Simba sio klabu kwamba mfulana kikosekanika ipate ushindi. Kwa hiyo ni klabu kubwa, ameuza wachezaji wawili, ameondoka Chama, ameondoka Mixon, Simba imekwenda makundi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana. Nani ambaye hajaamini uwezo wa ajibu pale? Kadabra. Mkude, nani alitegemea uwezo wake utakuwa pale pale? Makofi jamani waandishi. Na wachezaji ni faida kwa nchi. Nisiwafiche. Aone national team. Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa narendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavuondoka na group la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda kufanya wonders. Tunakwenda kurudi katika sehemu yetu sahihi. Na nisiwafiche. Yaani tukiwafunga mbili roho ya nyuma sana. Maneno kidogo kwa wale. Eti baba lazima aje. Tukiwafunga mbili roho itaniuma sana. Sana itaniuma. Itaniuma sana. Hawa ili kuwanyosha ni tatu kwenda mbele. Kwa niaba ya wasanii, watu maarufu wenye ushawishi mkubwa Tanzania, na kwa niaba ya kwangu mimi DC Mwinjaku, kipenzi cha Watanzania na Afrika kwa ujumla, naomba niwaambie tarehe 11 saa 1 au saa 2 usiku, kwenye kurasa zenu na kwenye media zenu, kwenye vyombo vyenu vya habari, zinakwenda kutaradadi rangi nyekundu na nyeupe. Na ikawe heri kwenu mkapate maneno mazuri ya kunena, hasa Simba itakapofanya maajabu uwanja wa Taifa. Na ninaomba heshima na taadhima zote mumkumbuke Pablo ametokea wapi. Kwa mtakapoanza kutoa sifa zenu, mkumbuke Pablo anatokea wapi. Mkumbushe tu, labda uwasisitize tu kwamba bosi ni mmoja mo. Huwezi kuwa bosi mwingine kama moja tena. Amemalizia kitu kizuri sana huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hivyo. Washabiki tukutane uwanjani, wanahabari njoni uwanjani, tunakwenda kumaliza mechi mapema. Baada hapo tutakuwa tunazungumza sisi tu. Na niwahakishie Jumapili mashabiki wote wa Simba baada ya ushindi, ile Jumamosi tumeshinda, Jumapili watu wote watakwenda kanisani, tunyoshane tukupae bana kanisa hili, tunabeba waandishi kanisani. Kanisa hili, yani Jumapili tunaamka mapema kwenda kufanya ibada ya kwenda kumalizia kifo chao wale mabwana. Tukiwa na jezi zetu. Asanteni sana waandishi.